Waligani mwana Isiala Online TV na karibu tena kwenye makala za kimichezo. Tunazokusogezea wewe taarifa zote za kimichezo zinazotokea ndani na nje ya mipaka ya Kitanzania. Lakini kama wewe ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi, basi usisahau kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utapata taarifa zetu zote mpya ambazo tunakuwekea wewe kupitia chaneli hii ya Isiala Online TV. Na kubwa kuliko tunaloliangazia siku ya leo ni kuhusiana na mchezo wa Simba zidi ya Singida Fountain Gate wa nusu finali ya Mapinduzi Cup, mchezo ambao ulipigwa kwenye usiku wa jana, ambapo Simba amepita katika hatua ya finali kumfuata Mlandege kupitia mikwaju ya penalty, mikwaju ambayo Simba alishinda kwa jumla mikwaju mitatu ya penalty kwa mikwaju miwili ya penalty zidi ya mpinzani wake Singida Fountain Gate. Na jambo kubwa ambalo lilizua mambo mengi katika mchezo huo ni kuhusiana na baadhi ya matukio ambayo muamuzi wa mchezo huo wengi wanadai kwamba ametafsiri kinyume na inavyotakiwa. Na jambo jingine kubwa ambalo lilizuka sana siku ya jana kwenye mchezo wa Singida Fountain Gate zidi ya Simba ni kuhusiana na penati ya mchezaji Medi Kagere wa Singida Fountain Gate, ambaye yeye penati hiyo alikosa na kuipelekea timu yake kuto kwenda katika hatua inayofuata, yani hatua ya fainali ya michuano ya Mapinduzi Cup ndani ya mwaka wa 2024. Sasa kufuatia Simba kuvuka katika hatua inayofuata, kocha Benchikha ameibuka na stori mpya na kumuamini mchezaji wake ambaye ni golikipa namba 2 wa klabu hiyo ya Simba, Ali Salim, baada ya siku ya jana kuokoa mikwaju ya penati mitatu, ikiwemo penati ya mchezaji Medi Kagere ambayo aliiokoa na kuifanya timu hiyo ya Simba kutinga katika hatua ya fainali ya michuano ya Mapinduzi Cup. Sasa kocha Benchikha ameukubali mziki wa mchezaji Ali Salim na moja kwa moja ataingia katika kikosi cha kwanza cha wanamsimbazi ao, kikosi ambacho kitatarajiwa kucheza fainali ya 18 ya michuano hiyo ya Mapinduzi Cup katika siku ya tarehe 13. Kocha huyo Benchikha imekuwa ni kawaida yake kufanya rotation kwa magolikipa, akianza na golikipa wake namba 3 Useni, huku golikipa namba 1 Ayubu Rakeni na golikipa namba 2 Ali Salim. Sasa Ali Salim kwa kuonyesha kiwango bora zaidi katika mchezo wa jana, hususani katika kunyaka penalti 3 ambazo zilisaidia timu ya Simba kutinga katika hatua inayofuata ya fainali, kocha huyo ametoa pongezi za dhati kwa mchezaji huyo ambaye alionyesha kiwango kizuri katika mchezo wa jana na hadi kupelekea timu yake kuingia katika fainali ya michuano hiyo ya Mapinduzi Cup. Fainali hiyo ya mara ya 18 ya michuano ya Mapinduzi Cup inatarajiwa kufanyika siku ya tarehe 13 huko visiwani Zanzibar katika uwanja wa New Amani Complex, mchezo ambao utazikutanisha timu mbili, timu moja ikitokea visiwani Zanzibar ambayo ni timu ya Mlandege, wenyewe wakiwa ni mabingwa watetezi. Tunafahamu kwamba timu ya Mlandege FC yenyewe ndiyo timu ambayo katika msimu ulioisha wa kombe la Mapinduzi Cup ilitoa kombe hilo baada ya kuifunga timu ya Singida Fountain Gate, lakini msimu huu inakutana na mnyama Simba ambaye naye pia ana uchu wa kuhitaji kombe hilo kwa namna moja ama jingine. Sasa tutarajie mchezo huo wa fainali ya kombe la Mapinduzi Cup utakuwa ni mchezo wa aina gani kwa timu zote mbili, kwa upande wa Simba na kwa upande wa timu ya Mlandege, na tutarajie ule ugumu ambao tumeuzoea kuona kama fainali nyingine kubwa ambazo zinafanyika ndani ya ligi yetu na nje ya ligi yetu. Sasa dondosha komenti yako chini ya video hii na sisi tutaipitia.